Baby, we nyoko. Baby, nyoko. Oh, baby. Ongeza. Oh, baby. Watu kwa ni majina kidogo. Watu kwa ni majina kidogo. Majina ni watu wapuzi. Sawa, baby. Sawa, baby. Ivo, ivo. Ongeza. Wow. Mtoka ni ule mua na ukuja kupisha kupisha fiongu hapa. Mtoka ni mua, mtoka ni mua. Shoga. Yes, baby. Yes, baby. Bado mmoja kubwa kuliko. Bado mmoja kubwa kuliko. Mtu si baba mwenye nyumba. Mtu si baba mwenye nyumba. We! Ya Idaya! We! Sasa nitukane uone. Utahama leo leo. Mbwa wewe. Yaani mnakaa huko. Mnaanza kusema mbona ukipumba vipo. Kwa penzi gani hasa mpaka mwanza kuchambua watu mtaani. Eh? Kama unamuhoa watu waje kukosea nini? Wewe si ndio umetaka mkopo? Wewe ndio umemkopesha, wewe si ndio umetaka mkopo? Na wewe baba kama una shughuli za kufanya, katafuta pa kucheza. Kwanza umewekwa na mwanamke. Wewe kwako hapa. Mimi ninamjua Idaya ndio kaletwa hapa na madalali sio wewe. Sasa wewe kama unajiweza huko, nitukane uone. Mapenzi tumefanya sisi. Ukifanya mapenzi mtu unagumia tu. Hajulikani anayegumia mwanamke au mwanamume. Nini kugumia huko, kugumia gani hasa? Mpaka mtaa mzima wajue kwamba nyinyi ndo mnachokifanya kikubwa. Tuone sasa kama uko kugumia mtawazama pacha tisa.